Happy Sunday mtazamaji, natumai ubweri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Lakini kabla sijaendelea mtazamaji, na kuomba uweze kulike hii video ndiposa iwe recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, William Samoei Ruto amekuwa akihudhuria ibada kila Jumapili na amekuwa akienda makanisa tofauti. Lakini ziara zake za kuabudu siku hizi mtazamaji wangu ni kama zimepungua ukilinganisha na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anaenda kanisani kila Jumapili pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anatarajia kupata kile kiti cha urais. William Samoei Ruto alikuwa anapenda sana kwenda kanisani na alikuwa ana promises mingi sana, alikuwa anawapea wa Kenya hopes, alikuwa ameingiana sana na kanisa mtazamaji wangu ukilinganisha na vile ambavyo ipo kwa sasa hivi. Na unajua ni kwa nini mtazamaji wangu William Samoei Ruto amehama kanisani? Ama yale mapokezi ambayo alikuwa anayapokea kipindi kile cha mwaka 2022 sio mapokezi ambayo anayapokea kwa sasa. Kitu kimoja unastahili kujua mtazamaji wangu, kanisa limekuwa mstari wa mbele kupokea viongozi ambao ni corrupt na wamekuwa wakichangia kwa pakubwa yale mambo ambayo Wakenya wanapitia kwa sasa hivi. Na viongozi wamekuja kugundua kwamba serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya fake promises, ni serikali ambayo imekuwa inapandisha gharama ya maisha kinyume na vile ambavyo hii serikali iliweza kumpromise mwananchi pale mwaka wa 2022. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, kanisa imeanza kujiondoa kwa William Samoei Ruto, kwa sababu kanisa ni mahali ambapo ni patakatifu. Na wakati William Samoei Ruto anajihusisha na kanisa kwa kufanya maovu, basi kanisa ndo linabeba ile lawama. Na ndio manake William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na upinzani, hata kuchagua mahali pa kwenda kuabudu siku hizi imekuwa ni ngumu. Kuna baadhi ya makanisa ama pastors ambao hawawezi kukubali William Samoei Ruto aende akaabudu maeneo yao, kwa sababu anamjua William Samoei Ruto amekuwa akipingwa na Wakenya. Hata sehemu zingine sio safe kwa William Samoei Ruto mtazamaji wangu kwenda kuabudu, kwa sababu Wakenya wanaweza jitokeza. Wakenya ambao wamekuwa kikwazo na hii serikali, maendeleo ilikwama, hakuna mambo ambayo imefanyika, wale Wakenya wanaweza jitokeza na kuanza kuleta vurugu pale kanisani mtazamaji wangu. Na siku ya leo akiwa kule Bungoma ambako wameenda kwenye ibada ya siku ya leo, bado mtazamaji wangu William Samoei Ruto anakumbana na upinzani. Wakenya wanasema kwamba kanisa ndio imekuwa ikichangia kwa pakubwa yale mambo ambayo Wakenya wanaendelea kuyapitia kwa sasa hivi. Kanisa lilidhani ya kwamba William Samoei Ruto angekuja kuwa kiongozi bora. Wamesahau ya kwamba kwa kipindi kimoja William Samoei Ruto alikuwa na kesi kule ICC. Na ni kwa sababu alikuwa amehusika kwa zile vurugu ambazo zilitokea pale mwaka wa 2007 ambazo zilisababisha vifo za watu wengi sana mtazamaji wangu. Lakini sasa miaka 10 hivi baadaye wamekuja kuona ya kwamba William Samoei Ruto anaweza kuwa amebadilika. Lakini bado William Ruto ni yule yule. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu ndio ujue William Samoei Ruto ni yule yule wakati vijana wa Generation Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Natumai uliweza kuona vile ambavyo vijana wa Generation Z vile ambavyo waliweza kuuawa kinyama. Yani miili ya vijana wa Generation Z ilikuwa imetapakaa sehemu tofauti pale jijini Nairobi CBD, kutokana na ile nguvu ambayo maofisa wa usalama walitumia kwa wale vijana wa Generation Z. Na hii ni serikali ya William Samoei Ruto, jambo ambalo halijawahi kutokea hapa nchini Kenya kwa miaka mingi sana. Mtazamaji, yani unapata wa Kenya wa miili yao imeuawa na imetapakaa kila mahali na maofisa wa usalama. Na hiyo yote mtazamaji wangu ni kwa sababu ya William Samoei Ruto, kwa sababu amri zote zinatoka kwa William Samoei Ruto. Na kanisa limekuwa tu likitazama haya mambo yote ambayo yamekuwa yakitendeka. Na kwa hivyo hakuna kanisa lolote ambalo linataka kujihusisha na mambo ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nataka tu nikupeleke pale kwenye ukurasa wa Facebook wa William Samoei Ruto ambapo ameweza kushare live ile ibada ambayo imekuwa ikiendelea ama inaendelea kule Bungoma siku ya leo. Na pale kwenye comment section mtazamaji wangu, nataka tu nikusomee baadhi ya maoni ama comments za Wakenya vile ambavyo wanasema kuhusiana na hii ibada ya William Samoei Ruto siku ya leo kule Bungoma. Na wanasema ya kwamba
William Samoei Ruto amekuwa ni kama mtalii, yeah, amekuwa Mr. Tourist. Yeye ni kutoka kaunti moja kwenda kaunti nyingine. Yeah. Akiendelea tu kupeana promises, akiendelea kupanga, akiendelea kutenga. Lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinaendelea. Umetenga bilioni ngapi za Mungu? Eh? Unaona yale maoni ambayo yanatolewa pale kwenye comment section kwenye ukurasa wa President William Samoei Ruto. I'm not against Christianity and I am a believer. But the church is the cause of what Kenya is going through currently. Eh? Yaani wanamkashifu tu William Samoei Ruto na uhusiano wake na kanisa. Kanisa limekuwa likitumika na William Samoei Ruto kueneza mambo ya uongo, kumsifu, lakini William Samoei Ruto ni yule yule ambaye tunamjua. Back to the pulpit with more vanished lies. Eh? Yani amerudi tu bado kwa kutudanganya tena na zile promises zake. God defends leaders who are in line with his ways, not thieves in churches and priestly garments. Mikora regrouping. Eh? Hayo ndiyo maoni ambayo kwa pale kwenye ukurasa wa Facebook wa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, siku ya leo. Ndio uamini ya kwamba bado wa Kenya wanamreject William Samoei Ruto kabisa. Na uhusiano wake na kanisa hawauamini kwa njia yoyote ile. Hii kanisa imekuwa ikimwombea William Samoei Ruto, ikijua vyema William Samoei Ruto anawanyanyasa wa Kenya. The bridge you promised to the people of Meru has claimed souls. Na mtazamaji, asubuhi ya leo tumeamkia habari za kuzunisha kutoka kule Meru County kwenye ile bridge ambayo inajulikana kama Nithi Bridge. Na hii bridge William Samoei Ruto aliweza kupromise ya kwamba ataitengeneza. Lakini imekaa muda mrefu bila kutengenezwa, na unaona asubuhi ya leo imegharimu vifo za watu, I think ni watu 7. Yeah. Na hii yote ni kwa sababu ya William Samoei Ruto. Ukisikiza vile hii comment hapa imeweza kusema, mtazamaji wangu, the bridge you promised to the people of Meru has claimed souls. Kwa hivyo wanamlaumu William Samoei Ruto kwa hizo vifo ambavyo zimetendeka kule Nithi Bridge. Kwa sababu iwapo William Samoei Ruto angetengeneza ile bridge mapema kama vile ambavyo aliahidi, basi ingezuia hizi vifo ambazo zimesababishwa na ajali asubuhi ya leo. Wewe tumekuachia Mungu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo nakusomea pale kwenye ukurasa wake wa Facebook, mtazamaji wangu, wa Kenya wakisema kwamba wewe William Samoei Ruto, sisi tumekuachia tu Mungu kwa sababu tumekushindwa kabisa. Kando na hiyo, mtazamaji wangu, wa Kenya wanasubiri tu mwaka wa 2027 kwa sababu wamejaribu kuingia kwenye maandamano kumtoa William Samoei Ruto, imeweza kushindikana. Sasa kilichobaki tu ni wasubiri mwaka wa 2027 waende wakapige kura. Eh, wakapige kura wakiwa na hekima. Wasipige tu kura ovyo ovyo kwa sababu watateseka tena miaka ingine 5. Eh? Chini ya uongozi mbaya wa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto sio kiongozi mbaya yeye binafsi, lakini ni yale matendo ambayo anayafanya. Yanawafanya wa Kenya waone ya kwamba utawala wa serikali ya Kenya Kwanza ni utawala mbaya. Anaweza kurekebisha na akue kiongozi mzuri kutokana na zile vitendo ambazo ataendelea kuwafanyia wa Kenya. Lakini iwapo hatobadilisha, mtazamaji wangu, bado wa Kenya watamuona ya kwamba William Samoei Ruto ni muongo, William Samoei Ruto ni mbaya, na William Samoei Ruto hawezi akawafanyia Wakenya kazi vizuri. Kwa hivyo William Samoei Ruto bado pale kanisani, haswa vijana wa Generation Z, mtazamaji wangu, wanampinga sana. Eh? Wanasema hii kanisa imekuwa ikitumika na William Samoei Ruto sana sana, eh, kueneza ajenda zake za uongo. Na kanisa pia inakashifiwa ikiambiwa kwamba imekuwa ikipokea hongo, imekuwa ikipokea kitu kidogo, mtazamaji wangu, kutoka kwa William Samoei Ruto, ndiposa kanisa iweze kumarket kwa njia mzuri. Lakini sio makanisa yote, mtazamaji wangu. Sasa hivi nakwambia dini imegawanyika. Kuna makanisa ambayo William Samoei Ruto anaweza enda kuabudu, na kuna makanisa mengine ambayo William Samoei Ruto hawezi dhubutu hata kuingia kwenye yale makanisa. Na baada ya kutoka pale kanisani, mtazamaji wangu, pia kuongea na wananchi kwa William Samoei Ruto katika sehemu zingine hapa nchini Kenya inakuwa ni shida. Anakuwa heckled, wanamwambia hapana, hatutaki mambo yako, wewe ni muongo. So William Samoei Ruto anakuwa embarrassed, anapata aibu, na ni mambo ambayo yamekuwa yakitendeka sio mara moja ama mara mbili, mtazamaji wangu. Kwa hivyo Wakenya bado hawana imani na hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa na vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia mtazamaji wangu, na kuomba uweze ku like
kushare na comment ndipo sa ujumbe ama hizi habari za BM Daily Politics ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.